Well, I would release it right here. Mr. Navigazzo, Navigazzo Popular. It's done at www.thecapitaltz.blogspot.com. Asante Sofe. Niko hapa kuzungumzia project yangu. Next year. Ngoma yangu nimefanya na Balonado. Tushe promote sana kwenye mitandao. Tushasikie sana. Naomba Mwenyezi Mungu nijali hiyo project kubwa. Nafikiri mwezi wa kwanza ngoma itakuwa online. Utaipata kwa Msofe. Utaipata TV kubwa, radio kubwa. Tarehe 22 location. Nawapenda sana. Naipenda na www.thecapitaltz.blogspot.com. Please featuring Balnaba. Unalinga sana. Sitaki kuimba. Ila radio ngoma itakuja. Mwenyezi Mungu nisaidie. Niangazie na meno. Please.